Bwana asifiwe. Amen. Hey, watoto songea nyuma kidogo. Songea nyuma kidogo. Hapo ndio mtainua mikono. Tumwabudu Mungu pia kwa pamoja. Kitabu cha Luka 13 mstari wa 8. Ukianzia mstari wa 7 inaongea kuhusu mtu aliyeachiliwa mahali akalinde mimea, lakini mwenye shamba alikuja kwa miaka mitatu. Miaka mingapi? Mitatu. Kutafuta matunda kwa mti fulani, lakini kila wakati alipokuja ule mti haukuwa na matunda. Na mstari wa 8 ni wakati mwenye shamba amekuja kutoa amri kwamba ule mti ukatwe, kwa maana hauzai matunda. Lakini yule aliyeachiliwa kulinda ile mimea akamwambia, mkubwa wangu, si upatie mti huu mwaka mmoja tena. One more year. Akasema, ukirudi mwaka ujao kama mti ule hauchazaa matunda, basi ukaukate. Nilipokuwa naangalia neno hilo, Mungu akaniambia, ukienda kwenye uwanja, ambia watu wangu nimewapatia one more year. One more year for productivity. Hallelujah. Yako mambo hayakufanyika 2019, nasema kwa jina la Bwana yatafanyika mwaka huu vile Jehova haishivyo. Yapo mengine ulipanga 2020, lakini corona ika interrupt kila kitu. Mungu amesema amekupatia another opportunity. Walisema wa Afrika tutakufa tutakwisha, lakini tunazidi kuongezeka. Ulikosa mahali kwa ulichombe 2020 kwa sababu ya corona, lakini mwaka huu Mungu atakupa. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unaweza kuliamini hili, lakini Mungu alisema wengi wenu mnaohangaishwa hata hapa Kisii na madeni ya renti, mimi nikiwa ni mmoja wenu, Mungu alisema tunakwenda kujenga nyumba zetu. Unajua hapa Kisii wale hawataki tujenge ni wachawi. Ukinua matafari wameanza kuweka mikakati, lakini nimesimama kwenye madhabahu hii na kuvunja mikakati yao yote kwa jina la Yesu. 2022 is another year na Mungu ataonekana. Ambia mtu aliye kando yako usichinyonge. Ule mwaka ndio huu. Mwambie tu usichinyonge. Ule mwaka ndio huu. Na kama unapenda Yesu, mwambie utachenga tu. Utaolewa tu. Utaoa tu. Lakini kuna watoto waliotoka shule kwa sababu hali ya uchumi ilikaa ngumu mwaka wa 2020. 2021 wazazi wakajaribu. Kuna mzazi mmoja aliniambia, pastor, nimeuza skati ya mke wangu, nimeuza longi, na alikuja kanisani, he fainted actually. Akaniambia, ntubu hati nwanege ntuto kulia, nimeuza skati ya mke wangu jana. Na mambo kama haya yametokea kwa familia nyingi. Lakini sikiza neno na Mungu. Kuna wakati ilitokea njaa, watu wakasema hakutatokea muujiza. Mimi naamini katika miujiza sana. Yani watu wanichukia kwa kuamini miujiza, lakini naamini katika miujiza sana. Sana. Na unisikilize, kutatokea muujiza. Watoto wako watakwenda shule kwa jina la Yesu. Sijui itafanyika fanyika aje, lakini kwa jina la Yesu nasema watoto wako watakwenda shule. Watoto wako watakwenda shule. Watoto mnaonisikiliza, mtakwenda shule. Ukitoka kwenye mkutano, jipange kwenda shule. Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni. Atashikilia maisha yako. Ni kwa mkono wake. Naomba tunyoshe mikono yetu juu. Haijawa rahisi kufika hapa. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu
Haichawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haichawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haichawa, haichawa rahisi. Inua mikono yako kwa heshima chumi. Oh.
utatubeba, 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 utatubeba. Let me call it you for Christ. Utatubeba, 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 utatubeba. Sema tena umenibeba. Mikono yako sema umenibeba, mkono ni mkono wa Mungu, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu, umenibeba, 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 umenibeba. Ina mikono yako sema tena umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. One more time. Washa mikono yako sema umenibeba, umenibeba. Namba mwenisikie, na kwa matamshi yangu siendi kukosea. Nasema kile ambacho namsikia Roho wa Mungu anasema. Kwa hiyo usidhani kwamba nimekosea. Happy New Year 2023. Happy New Year 2023. Hii 2022 tumemaliza. Kama umeamini hivyo piga makofi useme amen. Gachi wa Gospel Embassy, tafadhali mwingie hapa juu, mnyoshe mikono yenu, wengine upande huu na wengine upande huu, na kubariki watu wa Mungu. Nanyi naomba mnyoshe mikono kama mnaamini kwamba ombi hili litabariki moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mwana wa Mungu kwa sababu ya mwaka huu. Ulinena nasi kuhusu mwaka wa 2022, na ule mwaka umefika. Miaka 9 iliyopita ulipozungumza nami kuhusu mwaka huu, yapo mambo sikuamini, lakini nimetembea kwenye safari hii nikiona mkono wako. Miaka mingi ambayo imepita, sawa na watoto wako wengine walio hapa, nimelia machozi kwa sababu sikujua kwamba Mungu anainua. Sikujua kwamba Mungu unabariki. Lakini leo tumenyosha mikono kwa heshima, ishara kwamba tumetambua mahali msaada wetu unatoka. Kuna watu waliokuja hapa, wengine walisema tumekwenda kwenye mkutano kwa mara ya mwisho, tunakwenda kwa mara ya mwisho, hatutakuwa hai tena. Naomba Mungu ukaweke uhai ndani yao, ukajaze uhai ndani yao, kwamba kila aliyekanyaga hapa atakapofika mwisho wa mwaka wa 2022 December atakuwa na ushuhuda, anasema nilikanyaga kwenye viwanja watoto wakaenda shule, nilikanyaga kwenye viwanja nikaponywa magonjwa kwa jina la Yesu. Kuna wengine wanalia lakini hawana habari kwamba kuanzia chini ya leo kilio chao kimefika mwisho, kilio chao kimefika mwisho. Neno lako linasema kilio chaweza kuendelea usiku, lakini asubuhi ni wakati wa kushangilia. Naomba furaha kamili ya mbinguni ikaingie kwenye maisha ya mtu. Mama aliyekuja hapa ashangilie. Mzee aliyekuja hapa ashangilie. Yaani Mungu vile ninavyoamini kuwa miujiza, na ukanipa fursa ya kusimama hapa, miujiza ikatokee kwa kila mtu. Kila mtoto aliye hapa miujiza itokee.
Yani kila mtu aliye hapa awe na ushuhuda. Tunajua kwamba yako mengi yaliyopangwa. Neno lako linasema mimi Mungu wenu napanga mipango iliyo mema. Lakini yule hadui anapanga mipango ya destruction. Kwa niaba ya mbingu nikinena mbele ya watoto wako, I cancel every plan of the devil in the name of Jesus. Na kuanzia sasa watu hawa wengine makazi yao sijui, wengine kwao sijui, wengine sijui kama wana nyumba ama hawana nyumba, lakini siku moja tutakutana, watasema tulipokuwa kwenye uwanja wa Kisii Mungu alinena na Mungu alinitendea, Mungu alionionekania. Najua kwamba makuu yatafanyika. Sasa Mungu, hata wale waliokucha wakitegemea kuponywa na wengine wanaotutazama kupitia vyombo tofauti na kutusikiliza, naomba sauti hii ikaponye mtu kwa jina la Yesu. Hata wanaotusema kwa hospitali, naomba sauti hii ikainue maisha ya mtu atoke kesho kwa jina la Yesu. Luka 1:37. Neno lako linasema wewe hautashindwa. Na kwa kweli hautashindwa. Maana mimi ni shuhuda hapa Kisii. Pamoja na kwamba yako madai, lakini mimi kwa moyo wangu nakiri Yesu ni Bwana. Wewe umeniinua, umenibariki. Bariki na hawa watu wote waliokuja hapa. Na mkutano huu ubadilike, usiwe mkutano wa nyimbo tu, lakini uanze kubadilisha maisha ya watu. Maisha ya watu yabadilike. Maisha ya watu yabadilike. Watoto waende shule, familia zipone tena, jina lako liinuliwe. Watakaofanya biashara mwaka huu, natamka baraka juu ya mikono yao. Natamka baraka ya biashara. Neno lako linasema kwenye Mithali 10:22 kwamba baraka ya Mungu utachirisha na wala haileti machungu. Watakapo tachirika watu wao wanakuwa matachiri, uwaondolee magonjwa, uwaondolee matatizo, uwaondolee shida, na giza lote liondoke kwa jina la Yesu. Sante mwana wa Mungu kwa kutenda siku ya leo. Sifa na utukufu siwe kwako milele, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote waseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi najua Mungu ametenda.